Nini mosi mosi sana. Sasa amekufuruta akiwa nje. Aha. Nimemwambia sina dhao. Nikaongea dereva, gari asimame ongea na dereva. Kuonga gari, dereva akasimama. Nikamwambia ongea na huyu mtu wako ako hapa. Akakataa kuingia kwa gari. Akakaa kwa mlango. Tukiwa tumekuja hivyo, akaniwanga na isi mwenye huwa wanabeba. Kusikia kukakaa kiasi akaanza kuniita umbwa. Kufika hapa karibu na police station hapa kwa hii mafuta, akanirusha tu nje. Serikali yenyewe ndio inastahili kututetea, lakini ndio inatuumiza. Juu mtu kama huyu alikuwa kwa gari, kuliko amshike ampeleke kotini ama korokoroni aende kustakiwa, yeye anamfuruta gari kama inaenda, anamwangusha jini. Kama mtu ana makosa, kuna utaratibu wa kufuata. Hii ni bahati tu ya jamaa, hii angekufa juu venye vile jamaa ameumia, tuseme amegonga kichwa, si angeumia, angekufa. Bahati tu ameumia tu mkono.